kujengeka katika imani. Maria ako available, amepatikana. Maria ako kwa huduma, jambo la pili pale, mstari wa 48. Anasema, oh, yeye ni mcha Mungu na Mungu amemjali kwa sababu ya huduma ambayo ako naye. Jambo la tatu hapo tunaona ako kwa sababu ya huduma ambayo ako naye. Jambo la tatu hapo tunaona ako kwa upole. Vile Maria ako katika upole, maneno yanapotumika hapo ni kwamba wale ambao ni matajiri, ni wakubwa, na hakuna ubaya na hiyo, kuna hao ambao walienda tupu, lakini wale ambao ni wanyenyekevu katika mioyo yao, katika roho zao, kama Maria, upole wao. Yakobo 4:10 anaonyesha upole na ambao unatumika na Mungu katika huduma, maana amepatikana na Mungu. Huu ushauri wa Maria, ushauri ambao tunapata kwa Maria, ushauri ambao wewe na mimi tuupata kwa neno la Mungu, kwa wale ambao wanamcha Mungu, wale ambao wanampenda Mungu katika maneno yetu, katika matendo yetu. Leo iwe kwamba tunaweza kuleta matumaini, maana tunamsifu Mungu na tunaweza kuwa wa ushauri kwa mtu fulani. Nikasema kwamba juzi nilikuwa hapa mjini, alafu fulani, dereva fulani, akaenda visivyo kwa barabara. Na mwingine akamwambia, bwana, imekuaje sasa unaenda visivyo kwa barabara? Yule ambaye alirekebishwa, yule ambaye aliambiwa amekosa, akaambia yule ambaye alikuwa na muuliza unaendaje kwa barabara, akamwambia, wewe kunja, unaona hivi, kunja hii barabara uende nayo kwako. Wewe kunja hii barabara uende nayo kwako. In other words, ikiwa unanishauri ama unataka kuniambia ama kunielekeza kwa barabara, kunja hii, toa hapa, tuitumie ile yetu, hii unaringaringa nayo yako. Maneno ambayo hayana baraka. Nimeona hata saa hii tukikuja hapa tu Starbucks. Mmoja akatoka kwa Starbucks, akaingia kwa barabara, na yule tulikuwa tunafuata, wakipitana wakasimama. Kwa highway hapa, saa hii tukikuja asubuhi. Na tukasimama hapa, wakiongea. Yule ametoka Starbucks, amesimama, yule ambaye ako mbele yetu anasimama. Wanaongea, kwa highway. Na ni kahut. Kahut ni ile honk, ile horn. Yule alikuwa mbele yetu, and I hope you are not here, na ikiwa uko hapa na nilikukosea nisamehe tafadhali. Mimi nilikuwa tu najisikia tu sio vizuri kusimama kwa highway na kupiga story. So huyo alikuwa mbele yangu, baada ya kupiga honi alifanya hivi. Unajua maana ya hii? Nifanya nini sasa? Ikiwa niko na haraka, buruka, ruka. Na ikiwa huko hapa tafadhali, ama akipiga risto huko, risto ni story, akipiga risto huko azeme alihongiwa na mtu, akipigiwa honi na kadhalika, ujue ni mimi, namwambie nimeomba msamaha. Nasema hivi, katika ushauri tunaopeana, katika maisha tunayoishi, yawe ni maisha ya kuleta utofauti kwa watu, watu wawe ni ileta utofauti. Isiwe ni kama ile ya yule mwingine ambaye anauza ng'ombe ndume, inaitwa dume. Dume anapouza ndume, anaweza kukushawishi katika hali ya kutafuta biashara. Anakuambia hii ndume, hii ukinunua leo hii, hii ndume ni safi sana, hii ndume ni nzuri sana, itakuwa ikikupatia maziwa zaidi ya lita 20 kwa siku. Hii ndume, unajua ndume? Ndume ngapi unajua inatoa maziwa? Ndume ngapi inatoa maziwa? Na watu wakanunua, naambiwa ni story ya kweli, niliambiwa kitambo hiyo story. Basi tunaona kwamba ushauri ambao tunaupata kwa Maria, Elisabeti, na neno la Mungu, ni ushauri ambao unakuja kwa sababu ya kupatikana ama kuwa available. Ni ushauri ambao unakuja kwa sababu ya huduma. Ushauri ambao unakuja kwa sababu ya upole wetu kwa neno la Mungu. Na haya yanakuja ama tunayafikia kwa sababu ya kuwaza, kutafakari juu ya neno la Mungu. Kutafakari juu ya neno la Mungu. Meditating on God's word. Kutafakari neno
juu ya neno la Mungu. Ikiwa hatuta tafakari juu ya neno la Mungu, hatuta kuwa tumejua ni mambo yapi yanaendelea kwa neno la Mungu. Ni mambo yapi ambayo atatubariki, maneno yapi atatujenga. Na tukijengwa, tutajenga wengine. Hatutajua. Lakini tukitafakari juu ya neno la Mungu, tutakuwa tunafanya maneno haya, ama tunasoma maneno haya, ambayo Maria pia anaya dhamini sana. Tunayaona yakiwa kweli wazi kwa maisha ya Maria. Maria ni kweli alikuwa na tafakari juu ya neno la Mungu kwa sababu alikuwa amesawazisha, ameshirikisha ama amesaidiana. Alikuwa amecoordinate, in other words. Neno la Mungu kwa Maria haikukuwa fragmented, haikukuwa kivyake vyake. Ilikuwa pamoja. Ilikuwa ina ushirika. Neno la Mungu kwa Maria ilikuwa na ushirika. Ilikuwa imemsaidia. She coordinated the word of God kwa sababu alitafakari juu ya neno la Mungu. Maria akashirikisha. Akakuwa na ushirika na Mungu. Anatumia neno hilo mtumishi wa Mungu. Mjakazi wa Mungu. Akashirikisha Mungu katika neno la Mungu, katika maisha yake. Na ndiyo Mungu anamtumia, kukawa na uunganisho, connection, kukawa na uunganisho. Napenda hii kwa sababu ikiwa hatuna uunganisho, basi hatutakuwa moja. Vile Yesu alituombea tukue moja, vile yeye na Mungu ni kitu moja. Uunganisho. Maria akiwa katika ujana wake, Bikira Maria akatumiwa na Mungu atupatie ama atuletie matumaini ya maisha kwa sababu alikuwa muhuduma, alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Sisi leo, wewe na mimi, tuna nafasi hiyo leo ya kumuishia Mungu, ya kukua wahuduma ili tukaweze kuleta matumaini kwa wengine. Tunapo tafakari juu ya neno la Mungu, tunapo msifu Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya neno lake, tunakuwa washauri hata kwa wengine, na hii ni kwa sababu tumekuwa tukitafakari neno la Mungu. Kwa njia ya kusawazisha, ama kushirikisha, ama kusaidiana na Mungu, na wengine, kuwa na ushirika na wengine. Kuwa na ushirika na wengine na kuunganika na wengine. Tunasoma hapo, Maria anapopewa habari hii, alienda kwa kazini wake Elizabeth wakakaa miezi tatu. Kwa sababu alijua kuna nafasi ya kushauriana akaweze kupata moja mbili. Wakashauriana. Ushauri ni ya muhimu sana. Ikiwa tunataka kuleta matumaini kwa watu wengine, kwa dunia hii ambayo haina matumaini. Ikiwa sio ndani ya Yesu, dunia haina matumaini. Tukae ndani ya Yesu, tulete wengine matumaini. Maana sisi tumepata tumaini, maana tumemwamini Yesu. Yesu ambaye alichaguliwa kupitia kwa Maria. Maria ambaye alikuwa mcha Mungu, akashika neno la Mungu, akapenda Mungu, na kwa sababu ya kumcha Mungu, kwa sababu ya kumtukuza Mungu, akachaguliwa awe ndiye yeye atakaye kuwa mama wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Amen. Wewe na mimi tunampenda Yesu, wewe na mimi tumeokoka. Ni matumaini gani tunawaletea wengine? Ni huduma gani tulio nayo kwa wengine? Ni mimi na wewe tuna huduma gani kwa wengine? Ni nani anayeweza kusema kwa sababu ya mbithi nimeokoka? Sababu ya mbithi nimeona maisha ambayo ni ya kumcha Mungu. Wewe na mimi tunahitaji kuleta matumaini kwa wengine kwa sababu ya kuwa na wahuduma katika neno, kwa sababu ya neno la Mungu. Maria ametupa matumaini kwa sababu amekuwa mhuduma. Tunatumaini ndani ya Yesu sababu tumeokoka, sababu tunampenda Yesu. Tumuishie huyo Yesu, tumpende huyo Yesu, tumtumikie huyo Yesu. Maana maisha vile tunasikia
Jana tulikuwa tunawaza moja mbili na mke wangu. Maana ni kila siku we condole with, please. Tuombe hili jambo. Ni mzito sana. Aye, by the way, ni mzito. Lakini Mungu, maana tuna matumaini ndani ya Yesu, tuwe wa huduma kwa wale ambao wako kwa shida hizi. Tuwe wa huduma kwa wagonjwa, waliofiwa. Mungu atusaidie, tuwe wa huduma. Neno la Mungu, sio neno la Mungu hapa sasa. Mungu atusaidie. Tunasema hivi, Mungu utumia watu wa kawaida ili hao ambao ni wa kawaida wakaweze kufanya malengo yasiyo ya kawaida. Maria mama wa kawaida tu, msichana wa kawaida tu, lakini akatumiwa na Mungu kufanya jambo, kumleta duniani mwokozi, kwa sababu ya kumcha Mungu, kwa sababu ya kusema mimi nampenda Mungu roho yangu, moyo wangu, mimi ni mjakazi wa Mungu vizazi na vizazi. Kwa sababu ya hiyo tu, akiwa mwanamke wa kawaida, Mungu akamtumia kuleta mambo ama malengo yasiyo ya kawaida. Neno la Mungu lasema wa Korintho wa pili 12 mstari wa 9. Wa Korintho wa pili 12 mstari wa 9. Ya kwamba neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Maana wakati tunasikia tu wadhaifu, basi hapo ndipo nguvu za Mungu, uweza wa Mungu unapoonekana. Unaposikia ni kama utaweza, maana iliwezekanaje Bikira Maria kupata mtoto? Hapo sasa, hapo ambapo ni pagumu hivyo, Mungu ndipo anaonyesha nguvu zake. Amen. Wakorintho wa pili 12:9. Neema ya Mungu yatosha, uweza wake utimilika katika udhaifu wetu. Neno la Mungu litubariki, neno la Mungu lituongoze, neno la Mungu lituinue, tukaweze kuwa baraka kwa wengine, tukaweze kujenga wengine, tukaweze kuwa wa huduma katika jina la Yesu. Amen. Liko lango moja wa wazi ni lango la mbinguni, na wote wa lango hili lisikupite. Wakati tunaomba, naomba Mungu akufungue moyo. Hatujui wiki moja ni mrefu sana, lakini ukipata nafasi kuingia katika lango hili, Bwana atakuwezesha kwa katika uzima ambao tumetumaini wakati wote maishani mwetu. Kama uko pale, inua tu mikono ninapoomba, Bwana akuwezeshe upate nafasi kuingia katika lango lililo wazi. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa mpendwa wangu, nakushukuru kwa msikizaji, na kushukuru kwa yote ambaye Bwana umetumia neno hili kuweza kuongea na yeye, ya kwamba tuna nafasi ya kutumiwa na wewe katika huduma ambayo unataka. Lakini mara nyingi dhambi zinatuzusha, dhambi zinavuta mawazo yetu nyuma tuzije tukatembea na wewe. Naomba kwa yeyote aliyeinua mikono yake asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, jioni huu wa leo, Bwana ukawakumbuke na ukawape rehema kwa ajili ya maisha wanayoishi. Tumechoka na maisha ya ulimwengu, tumechoka na yasiyofaa maisha ni mwetu. Yesu, njoo kati yetu katika msimu huu, tupe tumaini, maana tuna tumaini kwingine isipokuwa katika msalaba wako na katika lango ulioweka wazi, ya kwamba naye niamini hata ajapokufa ataishi tena, na yule ambaye ananiamini hata kufa kamwe, maana uzima wangu utakuwa ndani yake. Pokea imani yetu, utusuluhishie yale tunayotazamia,
kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu na kwa pamoja tuseme amen. Bwana kubariki sana kwa kusikiliza neno la Mungu. Tumpe makofi mtumishi wa Mungu kwa fursa hiyo. Asante kwa wale waliotazama wakiwa nje na wale ambao tuko ndani. Tungependa tuweze kukamilisha ibada yetu. Tunapokamilisha ibada yetu tunawakumbusha kuna habari ya kuweza kutoa Jumapili ya leo, jinsi ambavyo tunaelekezwa katika runinga zetu. Unaweza kufuata maagizo hayo kwa ajili ya matoleo, kwa ajili ya wachungaji na kwa ajili ya kanisa. Tuna matoleo ya wachungaji na pia kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo fuata maagizo hayo yaliyo pale ili Bwana akuwezeshe kuweza kuhudumu katika Jumapili ya leo. Tunatambua kuna wale ambao hawana, kama utatumia bahasha hiyo acha tu kwenye kiketi. Kuna watu kabisa hawana, Mungu tu akusaidie. Mungu atakuinua kama una, wewe weka tu bahasha hiyo, usikunje sana tupate pale nje, weka tu kwenye kiketi, mwingine ataitumia kwenye ibada inayofuata. Bwana zipiwe sana. Amen. Na wale ambao wanaendelea kufanya hivyo, tafadhali Mungu awabariki kwa neema mnayo tufanyia. Kuna marusi kadhaa ambao yako mbele yetu, tutayataja moja kwa moja, lakini angalia runinga zetu, ikiwa picha ya hizo mmoja wapo unafahamu, tafadhali ujue kuna harusi zao, jinsi ambavyo tunawaelekeza ili Bwana atuwezeshe. Tumetangaza hizo mbili za kwanza, labda hiyo ya tatu tuweze kusema kwamba kijana wetu Duncan Kibet na Vivian Chelimo watafanya harusi yao, na harusi itakuwa Kapsawek. Ni washiriki wetu hapa, lakini sisi ndio tutaenda pale kufanya harusi hiyo. Kijana huyu yuko hapa, ningependa simame mahali alipo watu wakamtambue. Na sijui kama Vivian pia yuko, labda hayuko, ameenda kwa mbwembwe hizo za matayarisho kupokea huyu kijana nyumbani kwao ndio wafanye harusi. Kwa hivyo tushangilie huyu kijana kwa makofi. Asante sana. Kwa hivyo ndiye huyu tunayemwona kwa picha. Huwa tunatangaza hivyo ili, asante sana Duncan, ili kwamba kama mmoja wa hao watu tumeonyesha hapo amewahi kuwa mume wako, mke wako, ama amewahi kuja kwenu na hajarudi tena na umeona yeye amejitokeza na mwingine, tafadhali jiokoe mapema. Na pia uokoe kanisa yetu na shida. Ama namna gani? Hatungependa tutangazwe kuwa kanisa ambao tunaunganisha watu walio nyang'anya wengine. Na kwa sababu hatujasikia habari yoyote, tunawaombea hawa Mungu awawezeshe. Pia tunawaomba radhi kwa huzuni nyingi ambao tumekuwa naye katika wiki. Kwa wale walio katika WhatsApp page ya kanisa, tumetangaza vifo nyingi sana wiki huu, na hivyo tusimame na hao. Watu wanahitaji msaada wetu. Tumaini hili ambao tunahubiri hapa linahitajika kwa kila nyumba. Bwana atuwezeshe. Kuna familia ya Norbert Murpus ambaye ni mtoto wa mchungaji kutoka kule Kapenguria. Mazishi hatujatangaziwa, tunaendelea kuwaombea. Kuna familia ya Choge ambao wamepoteza mother-in-law ama gogo, tuendelee kuwaombea. Kuna familia ya Chepkuto ambao wamepoteza dada ya Mrs. Chepkuto, tuendelee kusimama na wao. Na kuna hili ambalo ningependa niweke nguvu kidogo, ya kwamba pia tumepoteza mshiriki wetu Edwin Chepkuony. Edwin Chepkuony alikuwa anafanya na Kenya Commercial Bank, na yeye alikuwa mkubwa katika maeneo ya Western Kenya. Na kwa ajali ambayo haieleweki, ajali ambayo si yeye mwenyewe amegongana na mwingine, yeye amekuwa duka yake pale hapo hapo kwa kona miti moja tu, kuna manyumba mpya hapo. Hiyo nyumba imeandikwa City Butchery, ilikuwa ya mshiriki wetu, na alipoangalia kazi yake kuna gari imetoka barabara na imeelekea mahali alipo, na ikamgonga huko na ikamuua hapo na hapo. Hatuelewi vile ilitokea. Kwa hivyo hakuna mtu aliye salama. Mahali popote ulipo, kama unatembea na mguu, unatembea na pikipiki, gari, tafadhali tuombe ulinzi wa Mungu wakati wowote. Maana familia bado wameshindwa kuelewa ilikuwaje mtu aliye kwa duka kule ndani pande ule anagongwa na gari. Lakini tunaomboleza mshiriki wetu, tunamfahamu sana, mara nyingi anahudhuria ibada ya kwanza. Mke wake Zedi na watoto wanahitaji sana maombi yetu. Watoto hawa ni wadogo, na jana nilipoingia nyumba yao kuweza kupeana habari hizi, basi watoto wakaruka sana, wakafurahi, pasta yetu. Hawakujua tumeleta habari kwamba baba ameondoka. Sasa mnaweza kuelewa uchungu ambao tulikuwa naye mahali pale. Leo hii saa 9 tutakuwa katika boma hilo pale, inaitwa Blossom Court, njia hiyo ya miti moja, mwisho wake chini kabla hujapiga kona. Kuna Blossom Court pale, tunaenda kama kanisa kuweza kupeleka ibada pale ili turuhusu pale na pia jamii na wale wengine kuendelea na mipango. Tutakapotangaziwa basi tutahusika kama vile Mungu atatuwezesha. Usipoenda kwa moja usisikie mbaya,
mwenye ataenda moja awakilishe na wale wengine. Bwana asifiwe sana. Usihangaike ya kwamba ningeenda hii ningechagua moja, mbili kama tarehe tofauti na tuweze kwenda pale pamoja, tuweze kusimama na familia haya ambao wamepitia majonzi kama haya. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa jukumu letu leo, tuweze kusimama hivyo. Tunawatakia Christmas njema na tunaendelea kuwatangazia washirika wetu wa ibada za Kiswahili ya kwamba ibada ya Kiswahili itakuwepo siku ya Christmas. Kwa hivyo usijisukume kuja ibada ya asubuhi. Tuna ibada mbili, English moja na pia Kiswahili moja siku ya Christmas. Na pia tutafanya hivyo siku ya tarehe 27 Jumapili ya mwisho wa mwaka, isipokuwa tarehe moja ambao tunafungua mwaka mpya, tutakuwa na ibada moja kwa ajili ya watu wote mwendo wa saa 3 asubuhi. Naomba Mungu akuelekeze. Kama utaenda nyumbani, uenda leo ni Jumapili ya mwisho wakuwa mjini, peleka salamu zetu. Kama huko area, tutaendelea kukutana hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Amen. Na baraka za Mungu zitakuwa juu yetu. Tusimame pamoja tukijiandaa kutoa sadaka zetu, bahasha zetu pale mlangoni kwa ajili ya wachungaji na pia kutumia paybill yetu ambazo ziko pale mbele. Bwana wetu akuwezeshe. Anaweza. Baba, baraka zako ni tele. Tunaomba ubariki watu wako kwa uongozi, kwa uwezo, maana wewe unaweza, wewe unaongoza, wewe unalinda, wewe unabariki, wewe unafariji. Tumesimama katika nyumba yako kukupa shukrani na tunajenga tumaini letu ya kwamba msimu huu Bwana utatukumbuka, na ukitukumbuka Bwana utatutumia kama vile ambavyo umetumia Maria uliyemkumbuka na kuwa mzazi mwenye baraka kwa kizazi chake na kizazi kinachofuata. Tunaomba hivyo ya kwamba mwaka huu ambao tumebarikiwa, baraka zako tunayahesabu. Tuenende naye katika mwaka mpya kwa ajili ya tumaini lililo katika Kristo Yesu, ya kwamba naye hudhuria hapa kwa shida yoyote aliyopitia wiki huu. Tunamfunga nguvu za giza katika jina la Yesu juu ya maisha yao. Tunafungua baraka zako kwa ajili ya wiki tunayoingia, ya kwamba Bwana watu wako wakuone jinsi ulivyo. Tunapojiandaa wiki ujao kwa watoto wetu, tunaomba Bwana ukawatayarishe salama, na sisi tunapotoa matoleo yetu, baraka zako ziwe juu yetu. Tuinue pamoja, maana tuwaomba kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, na kwa pamoja tuseme amen. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mwenyezi Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Tuondoke kwa utaratibu tunapotoa sadaka zetu wale kwenye hema.